nyiwanga lizima pija wale daula 5 sur 5 fumbuni media randile makatia nunga rjunda wo haruma e tira almarhem papa nadia haruma e basket ngarunao inde sport ya he back randu aussi quoi le weni yandi saranzi haruma e tira almarhem papa nadia ya futu e makatia no wajundrungwa jundra wo haruma ye tera ijundra wo honfumbuni ya almarhem papa nadia ya he basket abo oranzi de makati dan wa yo ho monisa ni kana ngar jundra wo haruma e zetera ngarona inu de hendri de rero aura de makati dan wa yo ngamona oranzi de makati yanu ka wone samba bi inu de hendri ijundra wo haruma ye michi ya he ramba ka aura de kana yarume mabavu wa jundra wo haruma omji iwafubuni rijona nada sina mzima watu haruma upande wa hifadhi kama athalani kwa kuzomru wa uja wa uangalia wandu rijonza rijukana eranzo siku eranzo siku wale wenu mwajua kwa nantiko trasi uja wa hesporini ya hebaki hata haba sainu kabati nashoni mzima ya undiana na problemu shai ya mwando rijonza rijue omjini hanyu rijue no ele zina la hao kwezi Rabamenji, sono jornalista e sono futuro di Banana Lelani. Lucas Iwandro wa Recroação Rouge. Rarenga Fundo na Reback e Reusqualé wa Reback e Sport. Antukado tukamini mana nyani nyambla lishadani. Tsipoar momji wa Mali wa Mbajini. Mimi aja wa Recroação Rouge. Ije jeri defanho sifu saidu watoto haini jumba ni ajali. Mani namna ikaunga mzijua uka haini wakatira undu hama nunga malezinu. Waundi hana makafame nji arumaze sport zinu. Ima hundi espor wakatuka wa nruwa nlisa ya espor ya he hezembio. Hundwa ni kazi nji kawa wabasa inu zamba wa nruwa wana shi wawo. Hundwa ni wana wa shi wa nruwa ajali zinji. Wafuba manga wa koza grafu wafuba manga alhamdulillahi. Washinga bashida wala mwasuru klasi nga wikaya o. Uwabea uwame lakitali hati ya ilijingao fuhuni. Izo deze namna ikawo deza rihundra osko haleo. Haruma yespori ya hao jingao mumuji wa fuhuni. Esantri ahe, santri hatu ya hemba jini fuhuni. Ye haruma yesporu inu, inibali ya haruma hemba jini kamili. Hau nusu ya mba jini. Ima honga mzijua ukaya yespori inu inde santri ya hatu. Ya voyo balia hemba jini kamili. Uwahundrihe haruma mji wa fuhuni. E wasu ya indwa jonza unike surtu du anazio ni mabani hao nwa nashe wawo nwa huwa wafanya weze esporu ya. Chele usiku wa saa ya kaa. Tijua usu ya hamweze ajali zijiriu. Mtuka tijuambi wa hawa mtuka udu wa umu wa exame. Waprepare umu hani wa exame inu wa sani hata. Wajiprepare upandu wa he esante hao. Mratike heo likoli hao niye esporu inu. Mana mungu nwezeji ajali ya dhungra wa Moskwa leo. De sport wa kai sport kwa tufanya sport zinji kwa tufanya sport wana wanazioni alafu ijamu ese konsekasi ndio ndio amanda bahainu ndio na problem ya hekori ndio na stress tena ijamu kubalia hizo sasa na ndio ndio hapo mimi sio konsei ya hini mbika yao ndio kwa kufanya exam mahani na sana hata ya jiprepare ya tioni sport na kama ni materi kwa mwanzo materi kao ndio kwa uziprepare ya prepare ya sport maana mungu mzungura zi ajali ama de kama jiprepare ujamu exam ya jamu ndio kama ndio alasi jambo kana haini ndio kama ndio kufanya exam mahani na sana hata ya jiprepare sport kama filiere ama natier ya irengendo ajiprepare au niveau de santé rance abaina kata ndio jiprepare santé kana hundo ni ajali ama ndio kama ndio na ndio wa mskwa leo bahaba menji ni wangali zima kuja wale daula 5 sur 5 fumbu ni media ranzi de makati ndaya nwayo haurenga ibarna majini rengere mkusudieni ni wandu mrudungao ranzi de makati ndaya nwayo nga huoni sana kana sikwale we nunga rejiunda o haruma ebak espore ya ebak makati ndaya nwayo angalaula bala Tijau. Gali. Gali ay. Gali. Jangan.
Niwangalizi mapija wale daho la 5 sur 5 fubu ni media kartula wa umonisani kana espor yehe baki ngiona ha wanruwa kuu wa vubamao kapoga mwona ukana walanga wata mzima tsola mzade tsola tsola ngari mwona ora ntidi makatinda nwayo espor ngamjokana wanu wanruwa tukofanya tamba espor usha ija ema katianu ngwafanya espor Abonga mjokana ye sante keti njema uhao haushinda wafanye ndongo ama dezinu. Abo dema na kangartao ze sama zaatu. Oe nyuandu mbrudunga o oranzi dema kati dayanu wani. Saide. Ndoria disira. Ni wangalizi mapija waile daula 5 sur 5 fumbuli media randi de makati dani wayo. Rionanada sina madhoma na wajunda wa haruma ye etela etera ya almarhemu papa na dia harmo e basket. Harmo pande wa hesporu ya hebaki. Nyinyi wanru mavaya izi fulari zini zabalia e chapashinu ngamaroni sao ndrongo hindi harmo opande wa hesporin so mwima wa deli mjua osi ma representa e prosa rouge mwima hesporin ka rdere ina wame eni jorema rekama lezi eni tarte lido mwira pia rishileri mwira kebesha e kwa ore jarmo hespori ya rejei kwa wato garna lila putani ya lona putani Harmo pande randina javanu apa haini tishibiti parsa o wanru wana surtout wana washa maona washa wararu wa parsiwa wavubama tagabu mzima tsola ulugala gabu mzima sabe wa umesula dola putali gabu mzima yarbi ave wa tena hiyo yeye nyinyi ngamfikiru na mnaji harmo pande ya madezinu kapati fikira akapati ndongo ya onesa ukana mambie sirkali ukana eka harmo pande wa hedino esporu o haina mna shoni angaliwa esante ya hahe kangu je shida fanya sport au kana shida fanya sport ai kaka na shida ya zie yani kwenye tiahe ya jo shida ya fanya je pokoza ba chama ba mana ese tablisman chez tout ça ma tablisman de la de mohadis la na ministère ka na sport na yo na parti mbili ngabo emantish ngabo sport emantish ngabo sport ya hoshanzani ibakcha ukana armoise tablisman la de mohana o de wangali wa mola pitali waoni akaba laoni kwa dossier ikayoko wanduburu lopitali ngabo sinyaturi ya tabibu ikoni sakana ya mwanadamu wangu shida fanya sport mwanadamu wangu kena shida fanya sport ngabo chini shida fanya sport yada fanya sport na manzish wadu shida fanya zo shanzani yada fanya shanzani shaiba kisha ukana unuko mora una na friki ngabo wanduruka wangu wachogo henda bai watuna kwa wangu wadu fanya sport na wana kijana vimu Abu hitla fikao ndio na wala matabibu aise kabisa. Ikao basi nyozi dossier za yeye na wanazoona. Ba. Yeye wasio ilwa janza unike surtout de madhamana. Madhamana ajune madhamana o ntine upande wa ezi ya decision na Zambaisi. Oh, Armand Dio. Amadeline na Venice kasando sekure ri saili shemandamu. E kwa ore jo terre e kwa ore hospital ça c'est ma docteur e batabu nziro ili yoda mkananga bokuza o ambulance armae armazwanza abugar jundo kananga roho boje rderi irenge gari rekishone gari riba hizamu ola uyelewa shaka mko kwa tuelewa a ole jiro ni marhaba menji kwa pesa ya magari marhaba menji endo ndio sibane no bama na mzi Vai, papai, né?
37. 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